Ini nani? Aku sebenarnya nggak tahu sih. Hah, nggak lagi mana? Ah, nanti anin. Makasih canda lu aku le nani aku le. Ini kiku le. Lebel. Siapa yang lepas kamu yang jadi sih itu? Ini nanti aku bisa aja apa yang nanya aku le. Ini mana kok? Nanti mana sama? Ya pun sih sama. Nani ni pernah apa nih? Oh, ada ya. Najwa jenis sebelum medan jalan. Dari mana untuk main dia? Dia buat kamu nolak sama semua. Nah dia orang yang pilih aku. Kau siapa yang pilih kamu semua? Oh, dia tu pagi yang lagi mana? Dia Malaysia. Mungkin pada anakku yang aku bawa pulang dari persembahan. Di mana orang cungja siapa dia orang semal? Dia ni pun semal semal. Mama. Kata kaya dengi, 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 Nijua ametaja mahali ye kwa kunikomoa kwa sababu mimi sio mzaliwa wa Tumbili hapa. Sema kufanya makufuri kwa sababu sio mgeni, sio mzaliwa hapa Tumbili. Kwa angekuwa mtu mwingine angekuwa. Sio sababu ndio yeye ni mama, kwa mwa nini wa mada wa kumwona. Lakini mimi bado nakupenda. Na ndio maana akataja ile hela ile. Anajua mimi uwezo wa sina. Lakini nenda tu hapo. Mishi na wewe. Ndoto yangu kubwa niliyokuwa nayo moyoni humo. Siku moja niweze kupata watoto kutoka kwako. Sasa wewe leo mimi unaniambia unaenda mjini. Niti kwenda kutafuta mahali hiyo alafu. Nimetie mimi hapa nikikutoa kwenu nikukuoja. Kwenda kufanya kazi na. Unajua wewe hapo unasema hivyo. Naona kama rahisi, lakini mimi naonaga hata kwenye sinema watu wanakubaliana. Wewe utaenda mjini huko utapata watu wenye uwezo zaidi yako. Wewe utakuja kunisahau. Mimi hapa sina kitu, mimi hapa fukara. Useme ndio maana mimi leo hapa mimi hapa ya basi stahili kuishi na wewe hapo. Nataka kusema nipenda nini hapa kutoka moyoni. Na ndoto yangu watu wewe. Naomba tu kienda huko sio. Naomba uniahidi. Ufukala wangu mimi hapa na utakao nifanya mimi nisiweze kuishi na wewe. Umasikini wangu kutokuwa na hela huko mimi ndio unataka kunitenga kwa mbali mimi na wewe. Lakini mimi naamini kama ningekuwa na hela wewe wewe sio ungekuwa kutoka kwenda mjini kwenda kufanya kazi za ndani. Mimi nakuruhusu kwa sababu mimi hapa nataka kuishi na wewe. Kwa hapa kijijini hapa mimi siwezi kuwa nini. Basi hadi hapa itimie. Sio kakiruka.
Alô? Habari? Kwema? Za huko? Asante, ndio tumefika jana. Sasa yule msichana nimekuja naye. Sijui naweza kumleta. Aya, basi ngoja tumalize kula alafu tujiandae. Aya, asante. Mama. Sijawahi kupenda mwanamke yoyote tofauti na mamao. Wewe unazunguka zunguka sasa. Sasa subiri kuletea mbea wenyewe. Haya, ulete. Sasa miujiza imeniingia, kuna kitu kimeniingia katika moyo wangu, sasa nimejipenda mwanamke. Kwani wewe una maneno wewe? Sasa siongea, unachotaka kuongea, mbona unarukaruka tu, sikuelewi. Kitu cha kwanza ambacho nataka, mimi naomba usajili katika hii familia. Yaani unisajili mimi, unisajili katika hii familia. Kwa mama sojo si vijana, vijana tunanusanusa sana namna hii. Mimi katika nusanusa zangu nikagundua kwamba hapa kuna kitu. Kwa hiyo mwanamke yuko hapa. Huyo huyo mwanamke ambaye namtaka yuko hapa. Kijana, angekuja hapa na mtu wa ulivyo. Kuna huyo unamkuta hapa. Na msichana wangu. Binti yangu wa kazi. Yaani yeye nisha kuonana naye lakini naogopa kumwambia. Ni msichana fulani hivi. Mweusi mweusi hivi. Yaani black beauty fulani hivi. Mzuri, mrembo ni. Kaenda hewani kidogo sekunde. Yaani sema kweli mwanamke mzuri sana. Yaani nimetokea mimi kumpenda sana. Yaani napenda zaidi ninavyojipenda mimi. Atakuwa lovely. Mwanangu kwa kazi, binti yako kwa kazi. Nafikiri atakuwa huyo. Nafikiri atakuwa ndo huyo huyo loveliness. Yaani nitakachokifanya mimi sio kutongozea. Wewe umeleta habari njema, mimi ni wakukaa na huyo binti nimwambia, lakini sio kutongozea. Badilisha Kiswahili bwana. Na wewe yaani miaka yote uliokaa hapa Dar es Salaam kwa Kiswahili ukijui. Na mama ni sio na watu wengine tuko hapa duniani tunaishi, lakini kusema kweli mimi nakuzeti. Hasa kama domo zake, ndio maana umeniambia, umekuja hapa kuniambia mimi ndio nimwambie. Mzee, kwa sababu nimempenda, niko tayari kumuoa, kutoa mali, kila kitu. Yaani hapa naongea kutoka moyoni kwamba mimi nimempenda, nahitaji kumuoa. Yaani mimi sasa hivi nahitaji kuvuta jiko ndani, tena sio la gesi, la mka. Kwa hiyo umempenda? Kusema kweli mama, mimi nimempenda, nimempenda kutoka moyoni mwangu. Shahidi, sijui shahidi ni nani sasa. Shahidi ni Mungu, maana ndo ananiangalia moyoni mwangu jinsi nilivyo. Yaani leo sawa, mimi nitamwambia. Nitamwambia, nitakupa jibu.
sasa mimi sio mlengwa. Lazima nimwambie mwenyewe msika. Kwa hiyo hapo ukae usubiri. Atakubali au atakataa. Sasa unaogopa kukataliwa jamani mwanaume. Mwanaume anaogopa kukataliwa. Najua lakini uogopi kukataliwa, atakiwa ni wewe nipe moyo, nipe imani. Lakini kwa jinsi ambavyo mimi najua hawezi kukataa, kwa sababu mimi katika habari ambazo nasikia mtaani ni kwamba wewe mwanangu aliyekuoa kiongozi wao ndio ulitongoza. Mimi nichaguliwa na wazazi wangu. Basi mimi nichagulie. Vuta subira na mimi nimwambie. Kama kwa vile jambo la heri tuombe Mungu. Kwa nini chukuta bangi na chukuta subira? Yaani bangi kama unavuta acha, kama pombe unakunywa acha. Mwanangu ni mlokole. Na kitu ambacho nakwambia mama wangu ni kama kikubali kweli, akakubali kuwa mke wangu, akakubali kuwa my wife, sio wengine elimu kidogo, tunaogopa umande. Yani kama akikubali sasa kuwa my wife, eti wife, akikubali kuwa my wife, tusimame kwa msingi wa Kiingereza, akikubali kuwa my wife, nitakufanyia surprise ya kitu ambacho nilikufanyia katika maisha yako kutoka uzazi. Unalitena mimi surprise, zawadi. Baada ambayo nimekuahidi kwa maka tutakuwa tunazaa mara hizi na wapi? Mara mbili. Kapanya. Haya. Asante. Haya, karibu. Mimi naondoka. Haya mwanangu jamani. Wasalimie nyumbani. Asante. Haya, karibu sana. Mwambie nimempenda kutoka moyoni, upepa kusulusulu mangukia kwangu. Sawa mwanangu. Haya. Karibu. Asante. Sikuja na kitu, sikuja na zawadi. Wewe unakuja kutaka utupa hata kitu chochote hujaleta. Ndio hapa tu hujanipa chochote hata maji. Mimi siwezi kukupa wewe, ndio ungeniletea mimi zawadi. Siku nikimpata basi nakuletea zawadi. Haya. Haya, karibu. Haya. Kwa kama mwanangu naomba nikaange mayai, lakini kabla hujanikaangia naomba tuongee kidogo. Maana yake jana nimerudi usiku, nimeshindwa hata kuongea na wewe wala kukuona. Kaa tuongee kidogo. Hapa ujaribu chochote, kuwa na amani. Kaa tu, ni maongezi mazuri tu. Na imani utafurahia. Kaa mwanangu tuongee. Ni habari njema na nzuri, na imani utafurahia mwanangu. Habari gani tena? Katika kukaa kwangu hapa kuna kijana amejitokeza. Kijana mzuri tu na anania njema kwako. Anahitaji kuoa. Unioa tena mama? Wewe umeshangaa mwanangu. Hana mama siku tayari. Habari njema kama hivi kwa unaikataa? Hamna mama. Na mpenzi wangu ni mwacha kijijini kwa tushaidi na mwaro ya kuoana. Siwezi kumsaidia. Siwezi kumsaidia. Mwanangu. Hii mashaba bado ukumbuka tena kijijini kwa unataka kwenda kukaa kijijini mwanangu? Hamna, kwa nyumbani na sasa nishamwaidia sasa ni mimi. Kama ni siasa. Lakini jamani. Alisikutarajia mwanangu. Sawa, lakini mtafanya nini? Kwa sababu ndo mrengwa. Kwa sababu hata alivyoniambia mimi nilishindwa kutoa jibu moja kwa moja. Niamua tu nije kwako nikwambie. Sasa basi mmoja wa kuandaliwa na. Sawa, mwanangu nifanye nini? Kaletee, kanikaangie lakini usitie chumvi nyingi. Si unajua na pressure. Sawa, usijali. Hivi kaka, una mpango gani mpaka sasa hivi? Wewe mpango gani dadi? Sikuhusu yule mwali aliondoka hapa kijijini kuelekea huko mjini. Kwani dada?
Wewe ujui mimi hapa, mimi mali ule pale nataka kumposa. Ameenda mjini huko kutafuta mali. Beto kwa wazazi wake. Kwa sababu wazazi wao wale wananitaja mimi mali nyingi. Kwa sababu mimi hapa sijazaliwa kijiji kijijini hapa. Na maana wamefanya vile kwa kusikomo. Kwa mimi hapa sina mpango wa kuposa mwanamke mwingine. Na nisubiri atakuja nimpose. Hivyo hivyo. Ni wanawake wote hapa kijijini. Hujamuona hata mmoja? Kwa wanawake gani hapa kijiji hiki cha Kululu? Wanawake wenyewe wanaokunywa nini belengi hapo, wanaokunywa komoni, wanaokunywa mbeki, wanaokunywa chimfumu, wanaokunywa gongo hapo, wanaokunywa hadi pombe moja hii inaitwa sijui banana, wanaokunywa sijui double kick hapo, wakinywa hizo pombe hizo nakwambia wanafanya kuburuzwa kwenye mikorosho hiyo, alafu eti mimi niokote mataputapu. Kwani yule mwanamke yule unamwona? Mwanamke yule kijijini hapo ndo lembo. Hakuna mwanamke mwingine akumpata binti yule pa. Wanaume wamejaribu, wameshindwa. Na yule pala anasimamo. Tutakuja kuposana kijijini hapo. Majungu ya ubwabu yatawekwa hapo. Na mali yule ataleta na mposa. Mimi hapa sitaki hapo. Wanaume kanuka vikwapo hao hapo. Akina Chejoy, akina Chevel wanajipitisha pitisha hii. Kwa nini mimi hapo? Eh? Akipata mwanamume mwingine huko. Yule pala aposwe. Tunatakana. Kwa mimi hapa siposi. Hataki kwa miaka 5 labda yeye huko ndo avunja hadi, lakini mimi na muamini anasimama kama mimi hapo siposi nikwambie. Ah, bon. Wajomba au wajambo? Ama jambo na kusalimia. Na shukuru. Salama tu. Eh? Papa hapa. Hapo bado uko bwana. Eh. Eh? Kwa tu leo? Bwana mimi kija kweli. Eh. Eh? Bwana, safari ya kesho. Mungu akipenda. Malazi. Malazi. Ah. Ni bwana wewe nimejiandaa. Ndio. Nauli ile 40 ulioniambia hiyo nikupata. Hebu niona na jembe hivi. Nilikuwa nasema nikachimbe miogo pale na viazi. Hii ndapo kwenda njini huko nisiende mikono mitupu. Eh, sawa sawa. Eh, nikasema nikachimbe miogo na viazi pale, niwabebe zawadi. Si unajua watu njini huko vitu hivi na kwa gadimu. Gadimu kwenda. Eh, kwaona nataka nikachimbe shamba lile pale na kuchanya lile. Mimi naona twende ukanisaidia kuchagua miogo mizuri hiyo. Ah, twende chimwene. Haundi walile. Twende chimwene. Sawa. Kwa hiyo hapa ndo nipa kutama cha wamu hapa. Yaani hapa ndo akaa wamu. Hapa ndo hapa. Anduwa kupoka sana sana. Mimi ndo maanga akusaka kuja anga kumusi. Ndio, tukifanya tena. Mambo mazuri. Yaani kwanza mimi siamini kama nimekuja kweli mjini hapa. Hiyo ni samka. Huyu wamu sasa hivi kumuona anabadilika. Sasa. Je, wamu anafanya kazi wapi? Bwana huyu wamu anafanya kazi posta. Posta. Eh, ah sio posta. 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 Ah. Kule kwenye magofa makubwa kubwa kule. Ah, kule huko yale naonaga yale TV. TV. Ni ndo mjini huko. Ndo mjini. Sasa hizi. Salama, subiri kwa subiri mama, subiri kwa dakika kidogo. Kuna mgeni uko ndani. Kuna mgeni. Mgeni wa ajabu huo. Haja ni mgeni mmoja nimetoka huko. Kijiji gani sijui amesema nitoke huko kijijini huko kijijini kwenu. Mbona sina taarifa yoyote ya mgeni kutoka nyumbani? Nimekuambia hivi, mgeni mwenyewe anaitwa, amesema anaitwa sijui Chimana, Achimwene. Kaletwa na yule rafiki yako. Anaitwa nani yule? Yule Sharusharu yule bwana umjui? Yule Deo. Yule Deo yule Sharusharu. Yule rafiki yako Deo. Leo nafahamu ndio. Ndio kamleta hilo ni mgeni. Atoka huko kijijini kwenu. Ni mgeni ni la ajabu shemeji yangu nikikwambia hivyo. Sawa, mimi nikamuona. Nenda kamuone. Ah!
Mtanji. Ah, Chimwene. Ya siku nyingi. Ah, karibu sana ndugu yangu. Mimi nashukuru. Karibu sana bwana. Umependeza. Leo ndugu yangu hata kunipa taarifa. Bwana, alinganyia bwana. Mkwara so mbaya kumwacha. Hata kunibipu kwenye simu kwamba unamleta ndugu yangu. Apocha kaka vijijini kule kaka. Bwana mimi nipo toka nyumbani kule. Wazee wanakusalimia sana. Nimewaacha majambo. Kuna yule nani yule Chelozi anakusalimia. Na yule chepe nina yule mtoto wa cheka asu yule. Haya, anakusalimia. Mwanamke wako yule rota kakumposaga kule nani yule? Nani vile? Yule mtoto wa cheka asu yule. Mtoto wa cheka asu nani? Chenema. Wanawe anakusalimia, ana watoto watatu. Ana watoto watatu saivi? Kapiga triple. Aya. Amezalishwa na yule mtoto wa che nani yule chingolopi. Chingolopi yule mjinga. Aya. Amezaa naye. I see. Naona umechoka choka vipi? Umekuja na usafiri gani? Bwana wewe. Tuliofika Masasi pale jana mchana. Mchana. Magari ya kujadaa huko si akawa yameisha. Tukachukua gari mpaka wapi vile? Mtama hapo. Pale ndo Mtama. Tukapata gari ya korosho, miliba korosho zinatoka Mtama hapo kujada. Kwa hiyo tumekuja na gari ya korosho, tumelala kwenye magunia. Cha msingi tu mmefika salama. Lakini bwana wewe, mimi katika ujio wangu nimekuja kumtafuta wali wangu yule ambaye nilita kakumposa yule Chelavu. Ndugu ya sahau tumiaka yote hiyo. Nitasahauje mimi yule pale tumeaidiana kwamba tunataka tuposane. Nikasema alipoondoka pale siku nyingi, alafu hamna barua, hamna simu, wala nini, nikasema bwana wewe mimi lazima nije kumtafuta. Zako lakini sasa hivi wazekana kana tembea, mashia mjini. Wewe tuliwekeana ahadi kwenye mizimu. Gari hiyo ndio. Wake unajua tena. Haitoyo wapi? Na hivi unavyoonekana atakubali kweli? Kaina naonekanaje bwana? Wakati mimi kule kijijini kwenda usharobalo. Umeingia ndani kabisa mpaka ndani ndugu yangu. Ingia kana vipi ndani ndugu yangu, jiachaga mambo yako tu. Bwana sisi tumezoea nyumbani kwenye vumbi. Vipi shemeji yenu hamjamkuta? Shemeji hajamkuta. Ila tumepata taarifa kama ameenda bombani. Hamna shida bwana. Na pia ni kuahidi tu kwamba hilo swala lako nitakusaidia. Tutakuwa bega kwa bega ili mradi umefika, yani kila kitu kitakamilika. Bwana mimi nikimuona Chelavu moyo wangu utatoa. Kwa bwana wewe, niombele kwa api? Niombele kumsoma. Kumsoma. Msoma. Hujataka kuja nyumbani kule kuposa. Nyumbani kafanya nini, wanuka korosho wale? Vijana wao amekuzalauliko toka. Anazalauliko zaliwa. Na imani utakuwa umekuja na zawadi za kutosha. Nimekuja na korosho. Nimekuja na makaka. Nimekuja na manangwa na uruntu nao nimekuja nawe. Hadi uruntu? Bwana umetisha sana mzee. Nikasema huyu bwana atakuwa jala siku nyingi uruntu, ngoja nimbebee. Umetisha sana mzee. Kwa hiyo nimekuja na nani yule mwali huyo huko nje ameviingiza chumbani huko. Karibuni sana bwana. Jisikieni mko nyumbani tena sana. Na mimi kwa kuwa mmenikuta natoka kazini. Hemu nikabadili nguo, alafu nije mnipe story nyingi tu za kijijini. Mimi nimshukuru panga ilipamba Chimwene. Naye panga ilipamba. Aje tu siku yote tachiswa ili tupe. Kiruga hicho amekisahau kwa mjini hao. Wapona. Baby. Mama wangu. Nakuja baba. Mbona unataka kidogo kupatia maji? Maana umekaa muda mrefu hujakunywa maji. Karibu maji. Asante. Umeala? Hamna. Sijalala kwa sababu nilikuwa nakufanya mambo. Nilikuwa niko ndani, nilikuwa kuna vitu nilikuwa namalizia. Ili mradi nje kuna vitu nataka tuongee mimi na wewe. Ongezi gani kwa mtao? Sikusii mgeni mume wangu, unakuwa msaurifu. Samahani kwanza mke wangu. Yaani, si unajua mambo ya kazi na uchovu. Lakini lengo langu kubwa ilikuwa ni kutambulisha
au rafiki yangu. Nahisi niliwahi kukupa historia ya maisha yangu kipindi cha nyuma toka naanza shule mpaka hapa nilipofikia. Yeah. Sasa niliwahi kuambia rafiki yangu mkubwa ambaye nimesoma naye. Anaitwa Chimwene. Ah, eh. Ndio huyo. Ndio huyo. Mwanangu cha masiala bwana wewe. Kweli. Afu wewe bwana, yani una masiala wewe? Kweli ndio yeye mke wangu. Mbona cha mwandani? Maisha tu mke wangu. Inawezekana hata mimi kipindi cha nyuma niko kama hivyo. Bwana bibi, kuna sema unasemaje? Kwa baba rafiki wanaendana. Hasa huyo ndio mimi kabisa. Amna maisha tu. Na lengo la mimi ni kumleta hapa mjini. Ni kwa ajili ya kumtafuta mchumba wake. Yeah, ana mchumba wake aliyekuwa na miadi huko kijijini. Kwa hiyo kaamua kuja mjini kwa ajili ya kumtafuta. Na endapo atampata, basi ataondoka. Sasa mume wangu atakaa siku ngapi yote? Maana kitu ambacho hana uhakika nacho ni kigumu kwa kweli kukiwekea umakini. Kwa sababu uhakika nacho kitu hana. Anakiwekea umakini ambao umakini wenyewe ni zero. Kwa sababu kitu hana uhakika nacho mtu kumpata lini, wapi, wewe hapo anapajua anapokaa. Mimi nikwambie tu mke wangu, tupende kuishi kwa imani. Yeye imani yake anaamini kwamba atampata. Baby, hizo ni ndoto za bonuasi. Unataka zero ifanane kwa moja? Ile ishae kwa hivi mimi. Haiwezi kwa moja rasmi. Umeelewa? Mimi sipendi kumvunja moyo juu ya imani yake. Inawezekana akampata. Sijakatani mwanangu. Uni rafiki yako utampata kwa mkono. Lakini tu hapa niko mimi sunaijua mwanangu, kwani tu waongo. Tunajua mwenyewe yetu. Na watu wa vijijini wanajuaga watu wa mjini. Tuna pesa. Usijali mke wangu. Nahisi kama mwanaume nitalisimamia. Mister Kiaibu. Kila kitu kitaenda sawa. Kama unasema hivyo sawa, basi mimi nimekuja kukuandalia nguo zako za mazoezi. Kama baadaye tutataka kwenda kwenye mazoezi ili mradi tusumbone, maana nataka nikafike. Unajali wewe. Lazima nikijali mpenzi. Kuhusu rafiki yangu wa Chimwene au ndugu yangu ambaye nimejitolea kwa ajili ya kumsaidia. Nifanye nini? Sehemu ambapo nilikuwa nimemtafutia hifadhi mke wa Alison amerudi. Sasa kwa hiyo itakuwaje? Mimi kama mwanaume tayari nishafikiria plan B. Umefikiria nini mwanangu? Niambie maana. Niko na wazo au plan B. Wakati naendelea kumtafutia sehemu nyingine, nahisi kwa muda huu angekuwa analala sebuleni tu, sababu kuna viti viwili. Kwa kimoja anaweza kulala Chimwene, kingine akalala rafiki yako. Kwa hilo mwangu mimi nakataa kwa sababu moja. Yule rafiki yangu ni mtoto wa kike, rafiki yako ni mtoto wa kiume. Watalalaje pale wa watu wawili? Asna chini utazungusha hii sehemu moja. Maana kumbuka zile kama sumaku. Ukifanya tu masiara zimeshavutana, itakuwaje? Mke wangu wa Chimwene namwamini kupita kiasi. Hata kama wanamwamini mume wangu, hivyo ni vitu kama sumaku, lazima tuvitafutana. Sasa mke wangu, unafikiria mimi nitapeleka wapi Chimwene? Naamini swala nilikwambia tangia mwanzo mume. Nilikwambia unajua hili swala. Mimi nilijua tu, maana nikwambia mume wangu hili ni tatizo. Yule msichana ni rafiki yangu, na kwa kile kijini sio rafiki yangu tu. Tu kama tumeunga undugu familia yangu na familia yao. Inakuwaje leo? Yaani kwa kweli hapana jamani mwanangu. Na mimi nilijua tu. Kwa kweli yani sijui, yani kwa kweli sijui. Hapana mke wangu. Nitajitahidi sana kuongea na Chimwene pia. Ah, lakini mume wangu alinikwambia ni tatizo. Tangia mwanzo kwambia ni tatizo. Ili ni tatizo mume wangu. Sawa, nimekuelewa mume wangu, lakini jitahidi uongee naye tena, mimi nitaongea naye rafiki yangu. Lakini kiukweli, ikitokea tatizo jingine kubwa, nikupulisi tu kuelewa. Hapana, haiwezi kutokea. Pia nashukuru kwa kunielewa na kunikubalia mke wangu. Sawa mume wangu, basi usiku mwema kilala, maana na usingizi. Achimwene! Achimwene!
Oh, oh, nasikia kama kuna ugonjwa. Emu njoo bwana. Bwana nini? Sisi hapa ndo nini? Ah, nasikiaga kuna vitu vitu vingine huko. Kuna kutalaba yasije akawa mabomu. Hichi ndo nini? Hebu achana na mabomu kwanza. Hebu niambie. Kule ndani vitafuna vinunua shimeje vimeenda wapi? Na kiporo je ndani vimeenda wapi vyote? Mimi hapa nimekula vyote. Nani umekula chapati nane na kile kiporo chote cha ubwabu? Mimi hapa hata zikija zingine na maliza. Kwa nini bwana wewe chapati nane hizo nyingi? Mimi hapa hata zikaja mbili zingine. Hapa ndo kidogo zingekuja mbili ndo ningeona angalau. Kwa nini mimi kwa najua mimi hapa vyote hivyo vyangu si alisema nile. Sasa nikwambia ule ndo unakula peke yako vyote hivi. Kwa nini na nyinyi mlikuwa mnataka hapa? Hivyo unajua kwamba hizo chapati nane na kile kiporo kimenunuliwa kwa ajili ya yani watu wanne wote umndani wapate kitafuna. Mimi alivyoniambia kwamba bwana chai hiyo hapo kitafuna mimi nikaja zote hizo yangu. Kala. Hapo pampele kidogo hivi. Ningepata tena hata mbili hivi angalau. Sasa hebu hali. Mimi alivyoniambia nani hivyo kwamba vitafuna hivyo hapo na chai. Kwa nini mimi nijua kwamba chai hiyo na vitafuna hivyo vya kwetu wote? Mimi hapa alivyosema hivyo nikala. Na hata hivyo sio kwamba nimeshiba. Zingeongezeka hata hizi mbili angalau zingefika hapo. Yaani wewe ununulie umdani chapati nane, kiporo cha ubobo kile kilichobaki sisi sanita zote mko na peke yako eti peke yako. Alafu sema eti uongezee chapati mbili. Hivi wewe mbwa mtu? Yaani wewe mwali unanitukana mimi hapa? Ah. Eh? Asa wewe mtu unakula chapati nane, unakula kiporo umdani sisi tule nini? Kumbe wewe likangala kuhusha kumeso mpela mbelele. Mimi mbwa? Likoje hili? Kwani wewe mwali wewe? Wewe hapo mbona una rangi mbili? Usoni huko naona umetakata. Asa anahusiana na kufuma mwanadamu. Mweusi. Mimi mbona sisemi? Au umeona mimi hapa la kula tu? Ah, ni mbwa vile. Huku mjini baba, sawa eh? Kila kitu kinaenda kwa budget. Maisha ni magumu mjini huko eh? Mimi hapa nimezoea kula bila kupimiwa pimiwa. Kwa hiyo maisha ya huko kijijini kwenu huko unaleta huko. Unafikiri hapa ni mkululu eh? Sio mpisi lini? Sasa. Ngoja amke huyo shemeji huko ndani. Ndio atafanya nini? Taona na kuambia. Mimi hapa wewe simtishe. Mimi hapa siogopi. Siogopi kumwambia hata dada yako huyo. Eh, mimi hapa kwanza kwa mshikaji wangu nimekuja kwa mshikaji wangu. Yeye ndio kwanza anatafuta. Kikija nakula, usimtishe mimi hapa. Kwanza mimi niko toka huko nimeaga nikwambie. Gusa kwanza uone. Kama hujapigwa shoti hapo. Chai huko kaja aja mali hilo. Ndio maana na sura kaka kakuona. Kwanza yani mwanamke wenyewe amenyata. Taona mwanae hapa mimi kipo. Unanitishia mimi maisha. Angaliaga kuwatishia hao. Kwanza mimi hapa kwa mshikaji wangu nimekuja. Nakula ninachotaka.